jinsi ya kubakia kwa hali ya afya katika nyakati yote ya msimu wa baridi. Wakati wa baridi, tunatumia muda mwingi ndani. Na hii inamaanisha kuwa tunawezekano mkubwa wa kupata homa mbaya na virusi vingine kama vile ambavyo vinasababisha COVID-19 na homa. Kumbuka, unaweza kupata COVID-19 zaidi ya mara moja. Ili kuwa na afya njema, iwezekanavyo, katika msimu huu wa baridi, unaweza kupata nyongeza yako ya COVID-19 na chanjo ya mafua sasa hivi. Hii ni muhimu hasa kwa watu walio katika hatari kubwa ya kuugua sana. Ongea na daktari wako, kliniki, duka la dawa, au popote ulipokwenda kupata chanjo yako awali ili kufanya miada. Unaweza pia kuwasiliana na AALV kwa nambari 802-985-3106 au mradi wa wakimbizi wa Vermont katika nambari 802-655-1963 kwa habari zaidi.